situation ilikuwaje? Nawe kama manager jambo mliliongea kwamba auze mali zake kwa ajili ya kupambania uhai wa mzee wake? Hapana, kitu kilichotokea Meja ujue ni mdogo na alipanic. Na ile asubuhi aliwahi kwenda hospitali. Alivyoenda pale Meja ni mtu ambaye hawezi kuviface vitu hivi. Hawezi, yani maana huo uoga alipofika pale kama akachanganyika kipindi kwa mimi alikuwa anipati mimi ampati Jamaica tupate. Mimi nimekuja kuona ile post na shtuka naambia Meja vipi? Yani alikuwa anasema kama alichanganyikiwa asubuhi aliona kama vile sababu kusema kweli Meja kwenye familia yao. Yani yeye ndio boss. Yani kwenye ukoo wao mzima yeye Meja ndio boss. Maana yake matatizo yote yanakuwa yana face. Maana yake alifika hospitali na anamlea kwa muda mrefu. Na akawa mimi anipati ndio akapaniki baadaye akafuta, lakini swala la kuuza hamna kilichouzika. Sasa Mwanaifei ni mtu ambaye kasapoti pakubwa, hata tumepokea simu pia asubuhi ya leo ya kutoka Ikulu, walitaka nao wasapoti kuhusu matibabu ya mzee kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye taasisi yake. Tumepokea hiyo simu tukaambia mzee ashafariki, lakini wametupigia simu asubuhi kujua nini ambacho kinabidi kifanyike, kama inabidi asafirishwe hata nje ya nchi au vipi. Tukaambia mzee ashafariki. Na mzee watu wanafahamu na mzee watu wanafahamu makazi yake ni Temeke. Lakini msiba ameuleta Mbezi. Kwa nini msiba umefanyika huko na sio kule kwenye makazi yake? Makazi yake mzee ni Kongoe ni mbali zaidi. Kongoe ni mbali zaidi. Hapa ni kwa Meja ambaye ni kwa mwanae alopambana naye kwa vipindi vyote. Tukaona tulete hapa pia kwa watu wetu wa karibu wengine waje wampe pole Meja hapa. Hilo ndio msingi. Na taratibu za mazishi yakoje? Taratibu za kufika, tumeona matobaya yameshafungwa, viti vimeshawasili. Taratibu nyingine zinaendelea. Taratibu hapa tuna kikao kimoja cha mwisho, baada hapa tutakaa tutasema kesho tunazika saa ngapi na wapi. Lakini kesho tunazika. Kesho tunazika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kesho tunazika. Neno lako kwa ndugu jamaa na marafiki kwenye tukio kubwa kama hili la kimsiba? Tunafahamu amempoteza mama, lakini pia leo amempoteza mzee wake. Wamuombee tu Meja, wamuombee kwa sababu kwa umri wake na vitu anavyokutana navyo ni vikubwa. Wamuombee tu, umweke katika dua kabisa, kwa sababu kaachiwa wadogo zake wengi. Meja naye ana watoto wake. Cha msingi Mungu aendelee kumpa nguvu. Hata mimi mwenyewe ndio maana nipo naye karibu muda wote. Nazidi kuongea naye. Shukrani. Asante sana. Yaani Mario amewasili hapa. Kambele, pita wewe kambele. Wewe unataa. Hata ikipunguza haina moto.